Yo, mambo vipi? Nadhani leo ni siku nzuri ambayo tunaweza tukajifunza kitu kingine, namna ya kupiga biti ambazo zinaweza zikambeba msanii. Unajua kuna biti nyingine unaweza ukapiga afu msanii akajaribu kuimba kadri anavyoweza, lakini biti isimsaidie. Lakini leo nitaelekeza aina za biti ambazo unaweza kuipiga na ukaweza kumbeba msanii akitafuta melodi nzuri, inakuwa hit song. Kwa hiyo tunaweza tukaanza kama ifuatavyo. Napiga aina ya biti ambayo inaweza kumbeba msanii. Piga aina ya biti ambayo tunaweza kumbeba msanii. Nitachola tu kwa sababu japo sijazoea kuchola, ila nitachola kwa sababu nimeshazoea kutumia keyboard. Kwa hiyo nitachola ili uwe unaona ninachokifanya. Nikipiga keyboard wengi hamtaelewa. Piga kitu cha pili, naweka vitu vichache tu, afu nataka nikuoneshe namna unavyoweza kumbeba msanii. Msanii anabebwa kwa kiki na snare, sio vinanda. Watu wengi wanapiga biti wanajaza mavinanda mengi, lakini msanii anabebwa na aina ya percussion ambazo utazitumia. Kwa mfano, mi ngoja nipige angalau vinanda viwili, alafu nikuoneshe namna ya kutengeneza kiki na snare ambazo unaweza kumbeba msanii. Sasa ngoja niweke sasa snare, tuweke pia aina ya kiki ambayo utaitumia, tuweke kabisa kiki. Thank you.
Unaweka zako kiki. Unakuja sasa kuanza kupiga snare. Tunachagua, tunaipigaje. Sasa nataka hapa mwanzo tu kwenye huu mzunguko huu. Sasa watu wengi wameshazoea akishaweka hivi ameacha anaenda mbele. Lakini kitu cha msingi ambacho unatakiwa kukijua, hizi hapa ndio zinazoweza kumfanya msanii akaonekana ameimba vizuri ama vibaya, hapa unaweza kumbeba. Kwa mfano, unaweza ukawa unazi switch kidogo hizi za kabebesha pia snare ya pili. Okay. Kama ni mtaalamu wa hizi unaweza kaendelea kuongeza aina ya hizi, inamaanisha unaweza kawa unaendelea kuongeza hizi quiz. Afika kitu kama mwisho tunaweza tukaweka labda marimba. Hizi ndio biti ambazo sasa hivi ukimpigia msanii yani anaweza akakushukuru sana. Ni aina ya biti ambazo zinaweza kubeba msanii hata kama awe hawezi kuimba au awe mbovu kuimba. Soft karimba. Afu mwishoni nitakuonesha namna ya kuifanya iwe na ujazo. Kapunguza tempo ni wewe. Ukitoka hapo sasa, wengi sana wanaonaga kama ndo ameshamaliza.
nilikuwa nimekosea hapa. Default. Unaminya control shift L, unaziamisha hizi kama zilivyo, zinakuja kujipanga huku. Kwa hii ni kiki, nikiangalia kiki yangu naona ina lidudi ambalo sielewi kwa huku juu. Nitakata kidogo. Hapo wengi wanapenda kutumia hii hapa, ni nzuri sana, inapenda, inajaza nayo muziki, iko vizuri sana. Yani hata wewe msanii anaimba vibaya kiasi gani, ukiweza kuitumia hiyo hapo vizuri, ukatengeneza biti zenye mtindo mzuri za aina hii, ni rahisi sana kumbeba msanii. Kitu cha mwisho nataka ni kuoneshe, unaweza kaitumia maximums kujaza mziki wako kwa kutumia clear live voice ya. Ukisikia biti yako kabisa unaona tayari na ujazo ambao. Yaani hivyo tu.